papu au vijana wanakuja kutunyang'anya wasichana yetu na kuharibu wasichana katika hii area. Asiongee mambo ya masubaru hapa. Ongee mambo mengine. Mambo ya masubaru acha watu wa subaru waongelee. Siongee mambo ya subaru hapa. Ongee unataka serikali ikupatie kazi. Mimi niko na kazi. Na mbona unaongelea mambo ya subaru hapa? Unalingana swali yenye unaulizwa. Nitakuibia nitakufinya. Finya. Nitakufinya. Finya. Nitakufinya. Finya.